manyalo rembi yeso rembi yeso e manyalo rebe podinu jore choringo mode rebe rembi yeso e makonyo rembi yeso e makonyo rebe podinu jore choringo mode rebe ayena ni yesube ayena ayena ni yesube ayena hallelujah ayena ni yesube ayena ni yesube we are setting the stage for the cake hallelujah okinine kijaricho ajabu sana okinine kijaricho katamati okinine kijanyera Serelala, serelala, ekolo serelala, serelala. Wapro vero mano, wemoni batiz. Serelala, serelala, ekolo serelala, serelala. Sirilala, hawa hawa. Wanu wadi yaka yeso. Wanu wadi. Wanu wadi. Wanu wadi. Wanu wadi yaka konya. Adiero wanu wadi yaka yeso. Kagwondo don kodi kanyo Gwonda gwondo wanu wadi yaka yeso. Aya ne uruka kochalo. Kamero don kodi kanyo. Keki size yake kabisa. Iyo ni keki size yake kabisa. Aya asante kwaya. Awijo ka crowd demand lwa weri happy birthday. Doge watemie. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday dear senator. Happy birthday to tujaribu tena. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday dear senator. Happy birthday to you. May you have many more. May you have many more. Happy birthday dear senator. Happy birthday to Makofi wapi jamani? Wapi vigelegele jamani? Tuwaomba kwa taadhima na heshima kwamba baba seneta na mama waje huku mbele alafu wakate hiyo keki tukiwa tunashangilia. Kwanza tunashangilia Mungu kwa miaka 80 alafu tunashukuru Mungu kwa kumwezesha kufika hapa akiwa buheri wa afya. Please dad and mom. Yes, thank you. And I see the family coming with them. Very nice, very nice. Very nice. Very nice. Ah, now we want to meet again. Kata, kata, kata usiogope, kaka keti yako, kata, kata, baba amekata. Asante sana mama. Sijui kama mama Ida ana jambo kidogo la kusema on behalf of the family, mama, something. Wakate kwanza. Wakate kwanza isha kabisa. Aya, anasema mzidi kukata kidogo ndio tupatie mama microphone.
Omera gino ingado jowete.